Sema hivi, mwalimu Salanga, naisafirisha vipi hydrometer ili iweze kunifikia bila kuvunjika? Leo nikaamua nikuonyeshe namna gani unaisafirisha hydrometer. Hydrometer yenyewe ni hii hapa. Umeona, nadhani kama unafahamu hydrometer kazi yake, najua unaifahamu. Ila ngoja nikuelezee. Hydrometer ni kazi yake kupima kiwango cha caustic soda solution kwenye maji. Sisi tunapima caustic soda, kuna wengine wanatumia kwa kazi nyingine zaidi. Ila sisi tunapima caustic soda solution kwenye maji. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo kazi ya hydrometer inayofanyika. Kwa hiyo tunapima sasa hii kwa mjasiriamali, mfano yuko Mbeya au yuko Mtwara au yuko Ruvuma, yuko Kagera, anaisafirishaje ili ifike, kwa sababu inaona kama glass, ili isivunjike, kwa sababu ikivunjika kidogo tu haifanyi kazi. Anaisafirishaje? Leo nimekuchitia video hii hapa fupi nikuonyeshe namna gani unaweza kuisafirisha hii hydrometer na ikafika sehemu ambayo upo bila hata kuvunjika. Nimeujanja wao unayapata katika channel yetu ya Sunrise TZ na chini ya mwalimu wako mwalimu Saranga. Naifunga hydrometer kama hivi. Umeona hapa imefungwa, ukisafisha hivi ni rahisi kuvunjika. Kwa hiyo huwa ukinua hydrometer, nunua na kitu hiki hapa kinaitwa measuring cylinder. Hii hapa ya plastiki. Usinue ile ya glass, nunua ya plastiki. Kwa makini hapo, usinue ya glass, nunua ya plastiki. Ukishanunua measuring cylinder unaiweka ndani humu. Umeona? Afu hapa juu unafunga na salt tape. Hakikisha hydrometer ndani isicheze. Unaweka kitu chochote hapa, afu juu unafunga na salt tape. Afu ukishafunga na salt tape, kama unaweka kwenye bahasha, weka kwenye bahasha pia ibane na salt tape. Kwa hiyo hii inaweza ikasafiri bila hata kuvunjika. Kwa hiyo hii measuring cylinder juu hapa ni ngumu sana. Kwa hiyo hydrometer iko safi, itafika salama salimini bila hata kuvunjika, na wewe unaweza kuanza kuitumia. Mimi huwa nasafirisha hivyo hivi vitu vyangu, kama ninavyotoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe utaniambia kwenye comment huo unasafirishaje. Ila mbinu ambayo mimi nawapa ili msafirisha hydrometer hiyo. Kama unaagiza hydrometer Dar es Salaam, basi waambie nahitaji na measuring cylinder ya glass. Kwa hiyo watakutumia measuring cylinder, kwa hiyo utawaambia sasa hiyo hydrometer yule ambaye umwagiza kwa kununulia hiyo hydrometer haiweke ndani ya measuring cylinder, alafu kisha aifunge. Hapa juu ataifunga na salt tape, atabana kama kawaida. Hakikisha ndani ya hydrometer isicheze. Nisikilize vizuri. Hakikisha ndani ya hydrometer isicheze. Ikicheza maana yake itavunjika. Umeona inavyotikisika hivi, kwa hiyo itavunjika. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kufanya ili uweze kusafisha hydrometer na ikafika salama salimini. Bye bye, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira, na kukaribisha kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Utajifunza mambo mbalimbali, sabuni za mche, sabuni za tiba, batiki za vijora. Utajifunza mambo mbalimbali, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande. Utajifunza usindikaji wa pilipili, viungo, pesti na achali za aina mbalimbali. Bye bye, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili channel yetu iweze kukua na uweze kujipatia vitu mbalimbali vinavyohusu ujasiriamali. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Naitwa Mwalimu Saranga. Peace.